Juzi nilipokea message, mtu akasema eti nifanye nini watu wanapokuwa hawanipendi. Unajua watu huwa wanafikiri kwamba mimi nina watu wengi sana wanaonisupport, wanaonipenda labda you know, anyway, wanahisi hivyo. Wewe nikwambie, asilimia 80 ya watu wote ambao ninakutana nao katika nyanja mbalimbali, they always looking me negative way. Yani they can support, always going to support, always going to hata kukupa moyo au kukusemea tu vizuri. Unajua kuna ile hali ya mtu hata kumsemea mwingine vizuri tu maeneo fulani ili mtu mwingine apite, hawawezi. Yani they can't, because they can't trust you. Wanakuona ni, yani they wanakuchukulia kama something like a game vile. Umeona? Sasa unapokutana na watu wa namna hiyo, unawezaje kuafford kuendelea kupassive kile ambacho ni kusudi la maisha? Yani unawezaje kuendelea kwenye mstari kile ambacho 80% ya watu hawakupendi? Tena sio kupenda tu, kuna wakati mwingine magrupu yote ambao wanaweza wakakuadi, utakaa siku mbili watakuleftisha kwa sababu they think that you are crazy. Kero na hisi kama nichi, yani umechanganyikiwa somehow. Kwa watakuleftisha kwenye magrupu, kwenye baadhi ya maeneo mtakao tunasema no, I say huyu hatufai. So unapoona hiyo hali, usidhani kwamba huwa inatokea kwa baadhi tu ya watu fulani, hata wao inaweza ikakukuta pia. Sasa ufanye nini unapokutana na hiyo hali? Unapokutana na hiyo hali, cha kwanza lazima uwe na neno la kutosha linalokupa imani ambao utaendelea mbele hata kama kila mtu anayekuzunguka hakupendi wala hakuzungumzii vizuri. Lakini cha muhimu pia ni kukumbuka kwamba Mungu huwa anaandaa watu wachache sana. Katika maisha yangu mimi na watu nakuta sio hata kama wanne wanafika ambao wanalipa gharama, yani wako tayari kulipa everything. Alafu pia unakuta kuna watu wachache ambao hatufahamiani na uko na wataafford kununua vitabu, watanunua vitabu. Kwa hiyo utaendesha huduma kama kawaida. Kwa Mungu anainua watu sehemu tofauti. Leo unakuta na vifaa na nini, everything, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao Mungu aliwainua ambao hawana hata uhusiano na mimi. So it is not time to cry. Sio muda wa kulia kipindi ambacho unaona watu wanakuchukia, hapana. Bali stay focused kwenye njozi yako. Wakikuleftisha waache. Principle yangu huwa inakuwa ni moja tu. Kama umenishindwa, nifukuze. Kama nimekushindwa, nitaondoka. So kama watu wenyewe ndo wamekushindwa wewe, waache waondoke. Waache waondoke. Let them be free to go. Lakini kama wewe umewashindwa, basi waondoke wewe. So that is the principle of life.